Ladies Glad 9 channel ya Moyo. Leo nataka kuambia hivi ndo wasichana wanareactingi kwa barabara wakiona vijana. Eh Daisy, mimi nakwambia hiyo bash imenichokesha. Nasikia nimechoka. Kwanza penye Stacy alikuwa na taa. Mimi alikuwa ananipoa, anajaribu kuonesha hao vijana nini. Akiona mahisa kidogo kidogo anajua atashinde hapo sijui anafanya nini hata ana taa. Na penye hizi hizi zimetuchoka. Nimechoka man, nasikia nimechoka. Eh Daisy Brayo. Wako na kevu. Moi kevu. Hai. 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 Nimeanza. Daisy, we, hiyo nini ilikuwa? Bash ilikuwa. Wa? Hiyo bash ilikuwa imechoka. Choka. Imagine kushinda ukionyesha vijana vile unajua kuvaa. Na kile kidem. Kwani vitu kina anajifanya anajua play na anzi atoshike. Eh, atuna mahiri sasa hivi. Hata nada. Za six switch. Brayo. Eh, wako na kevo. Wako na kevo. Kevo. Kai. Vuhu. Kushinda hapo kwa nini? Sasa na dibrayo kinafanya kwenye kiatu. Tuende. Kitu kwa kwanza na